Hold it. Unapeleka wapi huo mkono mmoja? Mkono mmoja. Unapeleka wapi huo mkono mmoja? Ni closed book. Ilifunga chapter. But what do you mean? Unasema wena mkono mmoja tupeleke ni wapi? Mkono yenye ilivunjika ikikutafutia wewe. Who cares? Acha ni fashion. Kama jui is yake. Let's go. The time I need.